nyingine nani naongea naye hapa? Huyo ni senior private technician wa ndege. Hata technician wa ndege. Eh. Hata kama technician wa ndege. Hiyo ni senior private na karibiana namna gani na commission officer namna hiyo? Shida iko wapi? Unajua ili tuweze kuprotect our airspace 24/7 lazima sisi sote kama kikosi tuweze kushirikiana na tufanye kazi pamoja. Mwaka ile mimi nilikuwa iko hapa. Eh. Mwaka ile mimi nilikuwa iko hapa. Wakati hata kamanda yetu ile yetu natoka hapa na peana kwa sasa kamanda ile yetu ile ilikuwa naitwa wena chua juru. Eh. Eh? Wakati na peana namna hii mimi awana nataka kuona askari na karibiana namna hiyo na ofisa. Nasimama mbali, nakosimama mbali. Chambo saa, kuuliza, hey, kwa namna gani, namwambia, hey, enda panya namna hii. Hey, andakare, sisi naenda naosha mguu ya ndege haraka haraka. Lakini ukaribiana namna hii. Lakini. Kimondolo, abana kaa jana. Saa hizi unaona mambo, unaona vile amesema mlango ameendelea vizuri. Saa hii sasa kama wanakaribiana, hiyo unasema private na kablo, wanakaribiana, ndio kasi wanafanya vizuri. Hapana kitu baya, lakini, wewe unajua siku ile sisi ilikuwa hapa, iko hiyo watu naogopana. Mkubwa hawezi karibiana na askari. Kwa sababu, saa ile nakaribiana namna hiyo, ilikuwa sita saile nakaa mbali hawezi sita natokea mingi kwa sababu hawezi kusema sita ile iko na ukiona Kimondolo akienda hivi anakumbuka ule kijana yake. Yes, ninakumbuka ile kijana ile ilikuwa naitwa Musonic. Kukumbuka tu Musonic kwa namna hii tu kukumbuka Musonic namna alifanya nini. Wewe wani kuulize, unajua sasa ile kitu unanishangaza naye. Wewe unasema umetumwa wapi? Nimetumwa kwa Musungu. Eh? Eh? Nimetumwa kwa Musungu. Eh? Na shida ni kwamba eh, sijui kuongea Musungu. Wewe usijali nitakubeba. Nimetumwa kwa sababu unajua viko ilikuwa maji zote. Wewe hata hivi ulifanya naye harusi. Nguo zilienda na maji juzi. Nikitoka town nguo. Wewe unanijua, so unajua najua kuongea Kizungu. Unajua. Hii kambi ya Lokichogio nani anaongeanga na Mzungu? Si ni wewe peke yako, hata wewe ulimpigia mguzi kwingine. Akakupea brown boot. Akakupea brown boot. Bas, kaa hapa. Sasa. Kaa hapa uone. Sasa hivi yeah, tumi staki maneno yake hata yeah, ndio huyu. Ah! Chambusa. The of the day. What is saying? The today. For Pete's sake, could you speak some English, will you? The today. Are you trying to say yes, me? I'm the station commander here. No. I'm not. You, me, come. Yes, sir. What are you trying to say? That. Speaker, please. You. Come. Yes, sir. Oh, maybe. By any chance, are you the chap who's been sent to come and get the password for me? Yes, pass, yes. Child yes. Eight. I'm wondering, when are you going to learn some English? Anyway, just to make it brief. The password for today, which you're going to use for the entire day until tomorrow time like this, is going to be Simba Mwoga. Eh? Say Simba Mwoga. Simba Mwoga. I said Simba Mwoga. Simba Mwoga. Now why don't you very quickly in a jiffy take that to the station headquarters and brief the station sergeant major on the same? Yes, sir. Hurry up, will you? Hey, hey. Amesema Simba Mwoga, na naomba tutarudi baadaye kuendelea. Tafadhali naomba kwa heshima tupate kidogo kufikia hapo ili tuweze kupatia kupea presidential press nafasi ya kuweza kwagua mitambo. Tafadhali naomba watoto chekechea, walimu mweke stand.